Omulo. I'm a coach. Nimeretire from international football. Nimekuwa pro for the last 15 years. So nadeal sasa na mambo ya drugs. Mimi ni secretary 111 Africa secretary, na pia ni tuko na founder wetu ako states wa organization, ako states, ako USA. So anaitwa Michelle Watson. Alianza foundation because mtu wake alidai through fentanyl list kwa drug alikuwa na use. So 111 ilistart from, ilianza kwa grandmother yake alikuanga ikifika 111 saa 7 na 11 alikuwa anaita watu wake, anawaambia ni 111 mnafanya nini saa hii, wanapiga mapicha kitu wanafanya. So ikakuwa tu norm kwa family. So after the grandmother died, so the year 2020 the son also died of fentanyl drug. So akaona akataka kuchunguza nini iliyefanyika, mtu wake akadai. So after ku realize ni fentanyl, akataka sasa ku create awareness through the your drug ya fentanyl, effects zake nini inafanya. So alikam Africa January this year. So akaona anataka ku make kukua pia na ofisi huko Afrika. So akaform nini 111 Africa. Tumefika, tuko Nigeria, tuko Mombasa, sasa tumefika sasa hapo Bungoma. Through Aspire ya Situma ametu invite, tuka come on board, akataka kupatana nao. So Michelle and the friends in the US wakataka kupatana na Situma kuleta hiyo awareness ya drugs. So I think the tournament leo kwa successful. I think tume put across kwa all the teams about the drug, about the killer drug fentanyl and other drugs also, mental health. Tumewafundisha how to deal with the mental health issues. I think imekuwa successful day and we are looking forward also to continue partnering with Aspire and Situma as an organization. So kwa ujumla ni as in football ama sports na drugs ni vitu zinaendana pamoja. Unaona? So as in tunakuja ku create awareness kabla ya tufikia sisi. That's why the founder Michelle Watson alikuja Africa, akona haijafikia bado, wacha niwafundishe. Ndio sasa hata ikifika mjue, mtajua what is hii ni nini na madhara zake. So through sports, football ni global nini sport na inapatikana virahisi, si ati iko kila pahali, ni rahisi kufika. So sasa tumefika hapa Bungoma to create awareness kwa hiyo drug ya fentanyl, and I think tumejaribu ku expand our best kufika kwa hiyo target yetu tulikwenda ku make leo. Na je, fentanyl ni drug on its own ama ni a substance inapatikana ndani ya drug? Yeah, fentanyl ni ka drug na kanapatikana, si kitu unaweza enda sema kwa duka useme nipatie fentanyl. No, ni kitu yenye watu ilikuwa used kitambo, yani hata inaiziwa sahi kwa treat cancer patients. Naona sasa ni kitu mbaya hivyo, lakini ni mbaya cause nini, the drug dealers wanaitumia vibaya. So hiyo kuitumia vibaya, wanazimeka kwa labs zile chafu. Unaona, kuna zenye zinamikiwa kwa labs mzuri za kudeleza cancer patients bla bla bla. Alafu na kuna hizo wenyewe wanatumia vibaya. Wenyewe na wasata wanazileta, wanazilist kwa hizi drugs, ma heroin, cocaine, baka wamefika kwa bang. Unaona, baka mogoka wamefika. So inaweza ilisiwa kwa anything kwa sababu ni kama catalyst. In simple terms too, ni as in, if you want to make it in life, don't you stay from drugs, don't use drugs. Simple too. Don't use drugs kama unaona uko na future na hizi vitu, future kama uko na future na drugs na sports, don't go together. Yeah.